Mimi sijui kwa nini. Jamani, jamani, vipi? Mbona kila mmoja analalamika? Tatizo nini? Oya, twende mjini bwana. Nasemaje? Iba, kopa, nyang'anya. Oya, tusogee mjini bwana, hakuna namna. Kwani tatizo lipo wapi? Si twende tu jamani. Sawa, tumeelewa. Tusiwe na haraka. Mbona mna haraka kama cha nini? Chanini? Umemwona huyu? Anaosha vitu vya ajabu ajabu sana. Ah, mzee wangu, kama chaki ubaoni bwana. Na tunapeleka raundi ya kwanza tu. Round 1 inadondoka mjini kupitia speaker zako za 88.9 Wasafi FM. Kuanzia mwezi huu. Ndio kwanza round 1.